Sawa, karibu sana katika hiki ambacho tunakizungumza asubuhi hii ya leo, kwamba ni kwa namna gani tunaweza kumwenzi hayati John Pombe Magufuli kupitia siasa, uwajibikaji, lakini pia na uongozi. Ndio. Kwako wewe, katika namna ambayo iliyo nzuri ambayo unaiona kupitia haya mambo matatu, ni jambo gani ambalo viongozi, watu ambao wako kwenye mamlaka pengine kuwajibika, na hasa katika swala zima la siasa, ni kwa namna gani tunaweza kumwenzi? Asante sana. Sisi wengine tulienda mbali zaidi, mpaka tukaona John Pombe Magufuli asiende hivi hivi bila kuandikwa, tukamwandikia paka vitabu ili kuweza kukikumbusha kizazi kijacho juu ya kiongozi huyo. Na sisi Magufuli tulikuwa tunamuona sio tu kama alikuwa ni rais, alikuwa ni zaidi ya rais. Alikuwa ni kiongozi na alikuwa ni mfalme wakati huo huo, sababu alikuwa na mamlaka na madaraka. Akisema hiki sitaki, nataka hiki, basi mambo yanafanyika. Lakini nikumbushe wazi ya kwamba Magufuli alikuwa amekulia kwenye siasa za ujamaa. Ameshuhudia siasa za ujamaa kwa jina wake wote mpaka anakuwa mtu mzima. Kwa ni mtu ambaye alikuwa anayaishi pia mawazo ya Julius Kambarage Nyerere kwa kipindi hicho katika ulimwengu wa kisasa zaidi. Na utakumbuka pia katika uongozi wake Magufuli, swala zima la rushwa ilikuwa ni adui mkubwa sana kwake. Tunakumbuka rushwa ilikuwa imedhibitiwa kwa asilimia kubwa, na tulishuhudia uwajibikaji mkubwa nchi nzima katika ofisi mbalimbali, ukienda mashambani, yani katika huduma za usafiri, kila kona tulikuwa tunaona frequency na nguvu ya Magufuli alikuwa akiongea. Kwa maana ni kwamba tulikuwa na kiongozi ambaye kwa sasa hivi tukamfananisha aliyechukua mikoba ya Magufuli, japo sio Mtanzania ama Afrika Mashariki, tofauti na Ibrahim Traore upande wa Burkina Faso. Maana Ibrahim Traore ndio amechukua mikoba ya Magufuli. Afrika nzima Magufuli alikuwa ni mfano wa kuigwa na kupigwa makofi. Viongozi wengi Afrika walikuwa wanamsikiliza yeye, wanafuata yeye anafanya nini. Utakumbuka pia hata umoja wa kimataifa, bunge la umoja wa kimataifa waliwahi kuzungumza na kumpa sifa Magufuli kwa kuweza kuidhibiti rushwa. Unajua Afrika tunarudi nyuma sababu ya rushwa. Kwa hiyo utakumbuka pia hata alipokufa Magufuli pia umoja wa kimataifa pia vivyo ulikaa karibia dakika 45 kuzungumza mazuri ya John Pombe Joseph Magufuli. Kwa hiyo tulikuwa na kiongozi ambaye kwa kweli alikuwa yuko mbele ya muda, yani hakuwahi kwa nyuma hata siku moja. Na katika uongozi wake utakumbuka pia vile vile sababu ya uwajibikaji wake, ukweli, wazi, mtu mwenye haiba ya uchapakazi, alikuwa muogopi mtu yoyote yule, alikuwa anaongea mambo bayana. Ilifika hatua Tanzania kwa mara ya kwanza katika historia tukawa tumefika katika level ya uchumi wa kati, sio kazi ndogo. Ghafla tuko katika uchumi wa kati. Ilikuwa ni mafanikio makubwa ambayo watu wengi waliyatamani. Utakumbuka pia vile vile katika uongozi wake John Pombe Magufuli alikuwa ni mtu ambaye anakemea swala zima la uzembe, watumishi wazembe katika ofisi mbalimbali, maeneo mbalimbali. Utakumbuka alikuwa anaenda mwenyewe moja kwa moja, anakagua mwenyewe, azuna wananchi, anaongea. Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa watu kwa asilimia kubwa, na ni mtu mwajibikaji, na mtu ambaye atukumbusha kwamba ili mpige hatua kama taifa lazima wakati mwingine mujitoe sadaka, mujitoe kafara. Yaani mujiamini, mpambane mwanzo mwisho. Haijalishi wangapo taumia, lakini angalau kizazi kinachokuja kijisifu katika hayo. Utakumbuka moja ya kauli yake kubwa ya kwamba sisi Tanzania sio masikini. Alikuwa anatuambia kila siku Tanzania sio nchi masikini, isipokuwa wako wauni wachache wanaichezea nchi. Kwa hiyo Magufuli alikuwa ni zaidi ya kiongozi, ni zaidi ya rais, ni zaidi ya mfalme. Alikuwa pia ni mfariji wakati mwingine, isipokuwa ni kwamba, na alizungumza kwamba watu tusiwe busy na mambo ya ajabu, tujikite kwenye kuleta maendeleo ya nchi, kwenye kupigania nchi. Mambo ya ajabu hakutaka, si vikao hakutaka. Kwa hiyo utakumbuka ni mtu ambaye ni mtu tulimpata asilimia kubwa. Lakini nasema wazi kabisa kwamba ujio wake na kuondoka kwake imebaki kama vile ni funzo kwetu, lakini sijajua kama tumejifunza kutoka kwake. Na ndio maana alivyokuja Magufuli afu baadaye Mungu akampenda zaidi, watu wengi walilia, ulimwengu ulisononeka sana. Sasa na Watanzania mpaka wa Kongo, Waganda, wa Kenya, watu kwa sababu alikuwa ni mfano kwa vijana wa kawaida kwamba hii nchi kumbe Afrika au Tanzania tunaweza tukapiga hatua ndani ya muda mfupi tukiamua. Umeona, lakini pia matumizi mazuri ya rasilimali za nchi, kuanzia misitu, kuanzia bahari, kuanzia madini, kuanzia ardhi. Alihimiza watu wafanye kazi. Aliwahi kuzungumza kwamba sitaki kusikia kuna wilaya eti mtu amekufa njaa. Nataka watu wafanye kazi. Alizungumza sitaki kusikia kwamba kuna wilaya ama kuna mkoa watu wamekufa njaa. Hii nchi haina njaa. Hii nchi ni tajiri. Kwa hiyo unaona ni mtu ambaye alikuwa anayaishi yale alikuwa anazungumza.
Umeona, japo kuna Sawa. changamoto hapa na pale katika uongozi wake, lakini mengi makubwa na mazuri zaidi yatakiwa yaenziwe milele, japo sijajua nadhani sasa hivi basi serikali ambayo iko madarakani inajaribu kufanya yale ambayo anayafanya Magufuli, inajaribu kwa asilimia kubwa, na yale ambayo aliyaacha inatekeleza, lakini nataka tuone zaidi, tusimame zaidi katika hilo. Sawa. Mpoki, nitamani kufahamu hapo katika zama ambazo tuko nazo kwa sasa hivi ni kwa namna gani tunaweza kuyaenzi haya pasipo kuishia tu kwamba tunakumbuka tu, tuyaenzi kwa maana ya utekelezaji. Ni kwa namna gani unaona viongozi wa sasa hivi wanaweza kufanya hilo? Mao Zedong alivyokuwa anaongoza China miaka hiyo ya 950 mpaka 970 kabla moto hujamkuta, Mao Zedong alivyokufa tu yale aliyoyaacha waliyaendeleza wa China, na maana wamefika hapo walipofika leo. Na kumbe mfano mmoja mdogo tu kwamba hata sasa hivi tunavyozungumza inatakiwa Watanzania yale ambayo zile tunu na yale aliyoyaacha John Pombe Magufuli tunatakiwa tuyaendeleze na sio kuyaacha iwe kama katika majumba makumbusho. Haitakiwi. Na njia pekee ya kumwenzi John Pombe Magufuli kiongozi wetu huyu alikuwa anaitwa mwana wa Mwafrika au mwana wa Afrika. Njia pekee ya kuweza kumwenzi ni kufanya yale aliyoyataka yafanyike kwa vitendo. Yaani pale alipoishia ndo tuanzie sisi. Na ikiwezekana njia pekee ya kumwenzi Magufuli, yani sisi tufanye zaidi ya vile alivyofanya yeye. Umeona, hiyo ndio njia nzuri ya kumwenzi Magufuli vizuri. Kwamba tusifanye kama yeye, isipokuwa yeye alituamsha, alitufungulia njia, ikafunguka. Sasa tunatakiwa sisi wa Tanzania ama wa Afrika tufanye zaidi kuliko alivyofanya Magufuli. Nakumbuka taifa la Ghana enza Kwame Nkrumah baada ya kifo chake iliingia kama machafuko, lakini baadaye Ghana ilikuja kabadilika miaka 90. Hivi ninavyozungumza Ghana iko mbali sana. Kwa hiyo ukienda Botswana wakina ni kama mpaka unavyozungumza Botswana iko mbali sana. Kwa hiyo inatakiwa sisi wa Tanzania tufanye zaidi ya vile alivyofanya Magufuli, na uwajibikaji. Jambo la msingi ni uwajibikaji. Ndio jambo la msingi. Watu waache uvivu, tusiwe wavivu wa kufikiri. Maana kufikiri ni mtaji. Magufuli tuchangamsha mno, tukawa tumechangamka kwa asilimia kubwa. Sasa ule mchaka Magufuli alikuwa nao kwenye maendeleo